But before that, I want to call here some watu wasaba. Nitoa chukua at random. Sio kitu kubo unakuja kufanya usistuke. Lakini, there's something I want to show you about communication, okay? So at random. Siseme nimekuonea. Hi, that's one. Sharon, come. Nataka kwenda huku nyuma, watu wa nyuma wanapenda kujificha. Pale kwa kona. Wangapi? 5. So let's take another 3 from this side. Kujeni tu hapo katikati. We want the people to see what we are about to do. Ratio iko sawa, so I can take any guy. Come. I love Nadine. Yes. Na pale kona, come. Joy, ako wapi? Joy. Ako wapi? Mwani? Ayuko? Aya. Wamekuwa wengi kidogo, lakini it's fine. Sasa, I want all of us to face this way. Kama ni line na make. Face this way, he'll be number one. Haya. Pay attention. Okay. Sasa, don't look back. Angalia tu mbele. Kenye nitaonyesha wa kwanza, utatapu huyu, muonyeshe kenye nitakuonyesha, iende hivyo mpaka mwisho. Sawa? Okay. 1, 2. Hi. Pay attention, okay? Alafu unaizima.
Sasa, hivi ndio mushene inaumbiki. Anaona hili, ata hivu wenda bali. So, the best is, kisikia kitu, tuseme wewe uko hapa. Usikie kitu kuhusu number one mwenye ndio the main source of info. Wewe usiendeleze, rudi hapa, umuulize, by the way, nilisikia hivi, nipwe. Kwa sababu that's the only way you get the right information, okay? Have you learned something? Yes. Asanteni sana. Aya, tuwapikie makofi. Thank you.